Umoja ni nguvu, utengamano ni nini? Ni udhaifu. Tumekuja hapa kwa sababu kuna nini? Tumekuja hapa kwa sababu kuna nini? Kuna udhaifu. Nikisema hivi, nasema kwa sababu inamaanisha kwamba ile solution ya tatizo letu tunalo sisi. Ambao solution ni nini? Ni umoja wetu. Ni kweli si kweli? Mko tayari tuende pamoja? Mko tayari tutembee pamoja? Ule mkutano ilikuwa ni kutafuta suluhu ya matatizo baina yenu na wawekezaji ambao ni transporter. Lakini tulipofika pale tukaona kwamba matatizo si nyinyi peke yenu na transporters, bali matatizo ni nyinyi na nyinyi tena. Tukagundua kwamba kuna vyama viwili. Nimeongea na ofisa wa social services. Nikasema saa hii sisemi ni makosa, lakini mulikuwa na haraka kusajili vyama vingine bila kuwa na mkutano wa pamoja na kuangalia athari ambazo ziko mbele. Manake saa hii tuna kibarua ya kuhakikisha hawa wawili wanaelewana kwanza. Na kukiwa na ushindani kati yetu, wewe ukisema FH ibebe kwa 1000, wale kule watasema 800. Wakisema hivyo na wanapakia, wewe ukiwazuia utapelekwa kotini. Na leo naambia kwamba mumekalia dhahabu. Mumekalia gold. Mchanga huu wa Magarini, mchanga huu wa Mjanaheri mpaka Ngomeni ni dhahabu ndani ya nchi hii. Hata ndani ya East Africa. Huu mchanga unaenda mbali. Hautumiki tu hapa Mjanaheri. Sasa wewe mwenye mchanga, wewe mwenye unapakia mchanga ni maskini hohai. Lakini yule ambaye anakuja mgeni ni tajiri. Huu mchanga ni wako. Yaani hii mali ni yako. Lakini wewe mwenye mali wewe hupati faida, yule ambaye anakuja kuchukua mali yako ndo anafaidika zaidi. Shida wewe iko wapi? Labda tamaa ndogo ndogo, kutovumilia kidogo na kukubali kutenganishwa.